Okay, acha nisijifanye na joko mbindo. Hizo mangoma za Eritrea na Ethiopia. Niko nichi yo area. Mini mswa espanyol, espanyol. Leo tunakula zigni, kakachumbari na injera. Mse jibonde mse mbaki nena mbaka kwa injera. Singine acha tutest kakifudka waso ingine. So let me tell you, before tuendele, me subscribe. Kuja subscribe man, this is subscribe basi. Hit your boy with a like man. If you gotta hit me with a dislike man, hit another like, hit another like, then we hit a dislike. You know how we do. But anyway, mazee leo tunashiki injera na zigni. Zigni, wacha nisikutishie, oh, sijui nashtuka. Zigni ni beef. Ni beef imekatwa katwa, then imetengenezwa na berber. It's an Ethiopian spice. Ethiopian literal spice. Then, here's something. Ubo yunga upi vena check. Ethiopian spice, inaitwa berber. Hii imetoka kwa tumehuki up na Sheila K. Sheila K ndo mtu najua hii area anapikanga vitu za Ethiopian. Anapika mazee. Unazadha nini Ethiopian lakini acha nisianze hiyo story. Sheila tani nini? Yeye ndo ametuhook up na hii story. So leo na have zigni kakachumbari hapo na injera. Injera mazee imemekiwa na flat. Ni flat bread imefermentiwa. Imefermentiwa hizo vitu zingine hapo mimi sijaelewa. Imefermentiwa sijui what bread, sour taste. Mimi acha tu nikwambie. Unajua mimi nikisi nitakwambia is something. Inateska mazo ya kirandi. Mkisia nezelewa mazo ya kirandi yo sortes, yo kasawanes. Uno kumpeni mazo ulikunyo kikuja humu? Eh. Ilu kapatua, lakini walekiwa sukari. Eh. Mazo bedhi ufaya, mtu afaya kiwa sukari. Eh. Ya alekiwa sukari, anabati sana. Eh. Sistangu alimsort. Yo mazo ni tamu. So kwa ujazoe, it's an acquired taste. So kwa isi mso hii staff, unuzafili mekutro off kiasi. Basi hizi kama kawaida, this food is blessed in Jesus' name. Tuendelee tukisonga. Mungu na kukule injera usijichome. It's something inaweza kuwa hapo hivyo juu ya meza uda nini towel. Si towel. Brother ni kitoku dishi, sio cheki. Msaidie mwingine alichukua something anajipanguza na fikia nita. Hii brother ni dishi, kwao ni dishi. Basically kwao this is food for every household. Hii ni sembe kwao on a dishing stuff. Cheki. Hiyo ni berber, hiyo stew iko. Iko tik tiki tiki hiyo stu iko ina ho ho ho. Ona sasa unacheki kwenye makabedunda where as I told you this thing is an acquired taste kwa since umezoea hii stuff utafiliki kwa soo. Mwanzo kutisha kichapo hapo. Mimi kafui naweza. Lakini sasa ndo unafu ndo una get the real taste of something. Yo berber, yo zig, zigni. Hey, alafu kitu ni mada sasa mse. Kuna kitong. Cheki. Kuna kitong hapo, kuna kitong mzee. Majus kuna jatong ni. Huko na jatong. Mimi ndo nilikuchanua HBZ vitu. Eh, nikavanya nilikuchanua na Game of Thrones. Na vitu zingine. Ya likuwa na watching kitu. Hili kuni utuangaji yo series. Sijui good. Sijui ni ingina hapo. One Tree Hill. Hayo ni kitambo. Situ kwa Game of Thrones yako One Tree Hill. Anyway. Tuendele. Iko kasawanes. Sio mbifu. Safi. Chendurusha kwa kakachumba. Lakini. Mina kula ki gangster. Hii something kuna venyu funguluanga hivi. Then, unekele hapo juu. Hivi. Unakete. Ushakele hivyo juu. Uchuka kakachumbari, unekele hapo kando. Sasa unendo kikulia kai kwa hapo. Mse inajua sana shanga. Mse kwenye msa kula tu kisembe na kimayaya. Alijua aje story. Brother, mini metembea. Mazi, bethi sineze iroli kwe kasha warma, ama? Inge. Imagine mina nibama. Usani suma ya kontes. Iko ndi inachukulio. Unakewa, then unachukulio, uniroli. Nyongo. He.
Semeni tu kweli. I'm sure kila mtu wako na first time experience. Kwa hiyo kitu unapelekwa place, alafu unataka kujifanya umezoea hizo vitu. Kuna leo kitu unashanga mseme. Hii taleo simirefu. Kula kanyama. Kula kanyama. Hiyo nyama is everything. Hiyo nyama ni tamu. Imetengenezwa na that's Zigne. I like the Zigne. Chili. Your chili na siko juu. Hiyo chili kwa juu. Alafu si moto sana. I think I'll find you intentionally. Mild. She like it. Good job. Kapilipili kanaanza kuingia. Nimechini why mu prefer sembe na vitu mwa sembe. Kuna besa yangu mgine kutoka Nigeria kwa nasema sembe ina feel like it's a neutral pale taste. Imagine ati sembe kuna pale taste. You ni ina provide a platform. Ya ndo una get to feel the texture every other food iko hapo ndani yo plate. Kama ni mayai una feel, kama ni mboga una feel, kama ni avocado una feel, kama ni nyama una feel, kama ni mayai, kama ni chinsaga una feel. Ya una feel. Nika sembe, but iko na hiyo kasawanes. Nasikia vina wanasema ni sawa, sembe. Thank you. Sasa hapo. Mupe nanga vina sande kanga boende kwa kila kitu. Ukikula ki nini, nitongaji zuma nini za huko hivyo tao. Kuna kaboende kame kwa hapo. Hili mama sana. Hey, ata ikitu bedo mtu kula nawe kijiko kwe. Yes, kijiko. Wana nishanga. Anishangu mse ni nini. Mkona. Kuna maingi mazoe mbona wazo nitasa mbaya ni kanga kiopex hebo ujo mayi mbaka ni inasidia na corona hai uyu kusika sawa kule mayi inasidia na corona saa muu kula mayi baa sana ya uja sike hivo ni doctor nani doctor Phil walisema hivo what? Simple, aina maneno mo, yo nyama, yuke pilipili. Kuna time, sometimes even the Zigne, how they do it, ni wafanyanga na mincemeat. Wanagonga ni duna mincemeat. In fact, most of the time, I think guys wana duna mincemeat. Shilake ndo ameiva, amechukua beef. Ndiza mkenya hapo, wakingizeu beef, akakweke hapo na kinjera. Sapo msu na jijengu, unajua basi uko sawa. Shila, good job. Shila anadeliver, this stuff. Na ame to promise na two giveaways. So I say, don mega jibondi peke yake, na jibonda pamoja. Unaweza mhit up Instagram, mcheki, unaweza oda kwake, poa sana. Hapa sasa ni maneno mingi ya tio, ndaanza kuambia, oh sijui kitu ilitengenezwa kutoka sijui nchi gani, oh sijui nini. Atuweza akakwambia, Shila, hii nyama. Oh my goodness, hii nyama. He? Nimekwambia vile watu ni confused for Ethiopian. Oh, wako confusing for Ethiopian. Sips cook. Hey, tena confusion na Ethiopia. Alafu? Alafu? Siwe peke yako, hata mu confusion ela kuja. Iwi. Bele wa sana nizo kutoka kitambo, ela kuja. Ndivenye siku na mazigni, na ma nini, nimechafuka. So hizi imagine yo ela look, turudi kwa dishi yo zako za Ethiopia. Let's rate them injera plus the Zigne because as you serve it unasema leo na Zigne na injera. For this I give it a straight 4. You berber ya Ethiopia. Mbele shilake sushi yetu hizo vitu manzi berber inakakuweza. Ni kule na mandao chapo nini kila kitu but not to disrespect the Ethiopian culture. It's very nice. Straight 4. Mase chikyo chikyo ile top layer. Una chikyo top layer. Chikyo top layer. Wote sikuko naona. Yo top level vinyo nenda iki wiggle wiggle. Wiggle wiggle wiggle. Injera, ndaipatia 3 infinity stones. Watu ulisema kwa kashinda video aje. Comment kwa the latest video, for example, kama injera. Give us your injera experience. Ile comment iko na the most likes. Ndiyo inashinda. Like now utashinda something kutoka kwa Shila K. Kama kawa Omari Don Mega aka Makomi. I'm out. Pamoja.